malizia. Kabla tumalizie tunasema gari ambayo inakaa kama kibiriti. Watu wamezungumza, watu waliona ulikuwa unabariki hiyo gari. Kama beshe yake unaweza kusema nini? Gari ambayo inakaa vibaya. Inakaa kama kibiriti. Inakaa box. Boya, unaona your first car na naombea sana mbaye gari. Ukibai gari ya kwanza kama utabai hivyo ndio maisha hivi. So naombea all sasa nawapigania ndio mpate kuendesha magari. Mshazi mshapita wa Tanzania, walilala wale. Online media wa Tanzania ndio walianza. So congratulations Mboya. Gari ni gari. Umeshaelewa. Gari ni gari. Sasa gari ni nini? Wewe ukiwa na gas naona kibiriti na Mboya mtembelea sasa kwa gari yake fanye hivi. Congratulations Mboya. Eric, mimi nilikuwa nasemaje? Nairobi naona online media inaenda vizuri. Kwa tukija hapa Mombasa ukidm celebrity ama ukidm mtu mwenye anajulikana kila mtu anakukausha. Sasa unapata online media Mombasa tuko chini vibaya, alafu watu watuangalie, watu wanaangalia tu za Nairobi. Wewe tusaidie na mimi sio prophet. Because mimi na Butita ndio tulianzisha online media. Hiyo story tutapiga siku nyingine. Mimi ndio nilianzisha online media through Ifungai na wife material hiyo time. Ndio watu waanze kuwatch. Lag alikuwa. Kwanza walikuwa critic wangu, nilikuwa namchukia sana. Aenda alikuwa anaambia watu, "Eric hajaleta watu na ndege, wameenda airport wakapiga picha." Ndio mwana kama plug ni nani? Wacha niwaambie. Kwa sasa online media Nairobi akiweka clip kwa YouTube na the same time msanii wa muziki aweke clip, alafu tuipatie 24 hours, utapata clip ya Mboya iko na 200,000, ya msanii mkubwa iko na 10,000. Lakini 6 months ago hata kuna time kulikuwa na vita, hata Nameless apologize na Calligraph. Wasanii walikuwa na dharau online media. Gata press. We. Security. Tokeni hapa bwana. Saizi kule Nairobi, Ifungai. Kioko, niko na ngoma nifanyie interview. RINGTONE anawabembeleza. RINGTONE anabembeleza watu Nairobi. Sikuvuni kuna kipindi naomba RINGTONE analipa baka. Anatoa hela, anaomba please kujeni mseme naishi Runda. KRG sasa KRG akona budget. Hao watu ukiona pale kwa plug wanakaa poa. Lakini behind the stage, wana beg. True story. CASSYPOOL. Bro, niko town bwana. Ndangoja. Sheke sondoke. Zandani sheke. Saa ngapi sasa hivi? Utakuja saa 5 usiku. Sasa hivi nitakusubiria jua nataka kukula hewa. So but 6 months ago, sasa Mombasa tulieni. Na yeye atachukua 2 months. Amen. Sasa kuingia. Sasa tunapigia mtu who is this? Ile kwa program yangu nimeongea na online na kitu cha mwisho. Na tumeelewana. Tumesema tunaenda kutafuta hela kwa serikali, wakitupea sana. Wakitunyima bado tutatafuta hela. Tuna marafiki hapa Kenya wenye wako na pesa. Wengine sitawataja chini. Tafuta hela, niliomba tuanze na Kisumu. Loro Kisumu amelala sana. Kisumu sio wengi sana, sio? Sio wengi. Hata Kisumu kwa wengi. Watu wako. Wale walikuja kotini. So kuna Kiambu. Tuende pole. Kuna Mombasa, kuna Kiambu, kuna Kisii, kuna Kisumu. Nataka tukuje tuinue mshikane na Nairobi. Online media in the next 1.5 years, traditional media iko kwa kitanda inakufa. It's sick. Inakufa. But the next 1.5 years itakuwa inakufa. So nataka ikifa tupate Mombasa na Kisii kwa hiyo. So tunataka kuleta strength yetu huku. Vipindi zetu huku. Kina KRG, CASSYPOOL, kama kuna hela wakuje wainue watu. Kama hiki tunafanya sasa hivi. Nitainua watu. Unaona? Nimekuja kuongelelea the passing of finance bill Mombasa. KRG asiongelelea Nairobi. Anaongelelea Kisii. Na pia wakila vitu wanafanya vile na begi hivyo, wanalipa watu, wana bribe watu kwa kina RINGTONE. Pia mchukue hizo hela inawasaidia kununua malaptop. Haina shida.